mondo tawe niye kwenda mondo tawe kuna twati mugitiwe inyaro memagadira angalewe wene ropa kori pakori kwenyora tarorori akarume shingo zao we umevunja na manewe wene ropa kori pakori kwenyora wae toka no wae ugura no wae toka no wae ugura no. My Thomas, you're a matting, you're a ngombe mae. You're a gosha, you're a weta na yonani. Ona koro, yene jiwete. O korago, o makuwete. Ona koro, yene jiwete. O korago. Yeah.
I told me, Obi, oh, yeah, get out. Tadona, need your poor. Poor. The record squad. No, no, Nishikaji, unajua Nishikaji watana, naeza kukongezea another 10,000. Acha nizimu. No, unaendelea, naeza kupika 50,000, kupika na. Kwa hili? Hebu si mama, hebu si mama, waonyeshe, waonyeshe. Eh, tan, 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 hey, hey, wacha, aaaah, hapo. Na wewe, na wewe, na wewe, waonyeshe, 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 waonyeshe. Hey, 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 hey. Oh, wait. Na mpewe, mpewe. Waiter, waongeze. Waiter, na nikendi. Hivo, nitakukunywa pia hivo. Nitakukunywa pia hivo, wewe. Na mzinieke mchele niko na avocado. Sawa. Eh, mimi ni mbaya, mimi ni mbaya, mimi ni mbaya. Eh, iko wapi simengo? Wapi simengo? Kwa sababu ya bei hii kutoka hapa. Ni nini nafanya? Nitaitisha kitu kingine. Yaani niache nimelala kwa nyumba fufu, unakuja kutesa hapa na hiki mtu. Hii ndio bibi shao. Huyu ni mtoto. Kuna hata gani kimtu? Wewe na hizo chana na mimi wote. Kiazo kinala ulipo kadalisha nini? Kama umeshindwa kumzigo tupea wa watu wengine. Niongeleshe hivi na wewe. Bwana, mimi niambia mimi nani juu amekununulia viazi. Eh, amekula jipo. What the baby? Chi. Una kwenda mbele hapo wewe sirudi pale ukunywe kwanza. Ah, mzee ni mata na dini nayo. Mata na dini. Hii mata na dini nayo hapa hivi. Wewe na hapo. Kuna pesa yako ya nitaya. Wewe Hivi kumbe nikauza property alafu nikafanya ni baba yako ni baba yako baba yako nini baka huyu ni baba yako wewe wewe bibi baka huyu anaanza kunipea baba ninaikanga pin zote 999 eh ah ngoja eh nini niendelee pale hao watu wanajua mimi ni polisi. Unajua Jackie Chan? Eh. Ona hawa vijana, mimi nitapiga mtu. Pikeni hivi, umetupata hapa kwa sherehe zetu. Wewe nyamaza, nyamaza. Unajua mimi nimeachwa kwa nyumba nimelala. Basi kalale. Enda unale bwana. Umesema nini wewe? Wewe, wewe, wewe. What is going on here? Nini nafanyika hapa? Wewe nini nafanyika hapa? Wewe Rastaman, wewe Bob Marley. Wewe I have to have a quick to you. Wewe wacheni kupiga mtana. Gender violence. Women empowerment. What? Wewe. Wacha ujinga nyinyi wewe. Wewe nitakupiga wewe, wewe. Wewe. Kwa hiyo kuja hapa ni mimi niambia. Hiyo ni video ni meditole.